Karibu sana mpendwa mfuatiliaji vipindi mbalimbali kutoka hapa Top 10 TV. Leo napenda kushare na wewe njia ya uzazi wa mpango ambayo imetajwa ndani ya Biblia. Tumekuwa tukifundishana mambo mengi sana, lakini huwa sikoti neno la Mungu. Lakini leo nataka nikuonyeshe njia ya uzazi wa mpango ambayo imeonyeshwa ndani ya Biblia na athari zake. Sasa njia ya uzazi wa mpango ambayo imetajwa ndani ya neno la Mungu na athari za kuitumia hiyo njia. Sasa njia yenyewe inapatikana kwenye kitabu cha mwanzo sura ya 38 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Sasa mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Lakini kabla sijaenda kusoma, naomba niweke disclaimer kidogo kwa mimi sio mwalimu wa neno la Mungu na mimi sifundishi dini, ila nafundisha afya. Ila leo nafundisha kutoka kwenye hiki kitabu. Kwa hiyo kama nitakuwa nimeenda sio sawa sawa, naomba wewe ambaye ni mwalimu wa neno la Mungu uweze kunisahihisha kwa hapa ulikosema sio sawa sawa. Sasa huo mstari, hiyo sura, mstari wa kwanza mpaka wa 10 imekuwa na maneno mengi sana, lakini naomba nisisome yote kwa sababu ya muda. Ila naomba nikupe historia kidogo tu kwa nini kilitokea. Kulikuwa kuna baba mmoja ambaye alikuwa na vijana wawili. Kijana wa kwanza alikuwa anaitwa Eli na kijana wa pili alikuwa anaitwa Onani. Kijana huyu Eli alikuwa na mke wake, lakini hakuwa ametenda mema machoni kwa Mungu, kwa hiyo Mungu alimuua huyo Eli. Baada ya Eli kufa, huyu baba ambaye anaitwa Yuda alimwambia kijana wake yule mwingine anaitwa Onani kuwa nenda kalale na mke wa ndugu yako, yule ndugu yake aliyekufa, ili uweze kumuinulia uzao. Sasa baada ya kupewa hiyo kazi, yule kijana anaitwa Onani, Biblia inasema hivi, mstari wa 9, Onani alijua ya kwamba huo uzao hautokuwa uzao wake. Ikawa alipoingia kwa mwanamke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Kwa huyu jamaa baada ya kupiga show alimchomoa ile mashine akamwaga mbegu zake chini ili yule mama asiweze kupata uzao. Nafikiri hapo umeweza kuelewa kwa njia yenyewe ni nini. Mwanaume kwa baada ya kupiga show unachomoa, kwa kizungu anasema withdraw, unatoa mashine yako unatemea nje. Wale wazungu wakitemea nje maana yake mama hawezi kubeba mimba. Huo ndio utaratibu au ndio njia ambayo imetajwa moja kwa moja kwenye Biblia kama hivi. Lakini hiyo njia Mungu alifanyaje baada ya huyo jamaa kuweza kuchomoa na kumwaga mbegu zake nje? Mstari wa 10 unasema hivi, neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, yani machoni kwa Mungu, basi akamuua na yeye. Yani huyo jamaa baada ya hicho kitendo Mungu alimuua. Fikiri umeona, ni njia ya uzazi wa mpango. Kwa jamaa alikuwa anajua kwa okay, nikichomoa huyu mama hawezi kupata mimba. Lakini Mungu alijua kwa huyu jamaa amefanya hivyo makusudi na akamuua. Amemuua tu kwa kosa la kuchomoa na kumwaga mbegu nje. Nafikiri unaweza kujua kuwa kwa Mungu hicho kitu hakikuwa kizuri kabisa, na ndio maana aliamua kumuua. Sasa unaweza kuwa unashangaa kwa hivi inakuwaje Mungu amemuua huyu jamaa kwa kosa hilo tu la kuchomoa na kumwaga mbegu nje. Naomba ni kukumbushe au ni kuweke sawa pia kwenye hilo, kwenye sura ya kwanza kitabu hiki cha Mwanzo, sura ya kwanza kabisa, mstari wa 27 na 28. Yani Mungu baada ya kuwaumba aliwapa agizo wanadamu. Ilikuwa hivi, mstari wa 27 unasema, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Sawa, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Mstari wa 28 unasema hivi, baada ya kuwa ameshawaumba sasa, Mungu akawabariki. Ndio kitu cha kwanza, akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Nafikiri hapo unaelewa. Mungu aliwabariki, alafu agizo la kwanza likawa zaeni mkaongezeke
mkaijaze nchi. Hilo ndio lilikuwa agizo la kwanza la Mungu kwa binadamu baada ya kumuomba. Kwa hiyo kitendo cha huyu jamaa kuchomoa na kumwaga nje, tafsiri yake kilikiuka agizo hili la Mungu kwa wanadamu, kuwa zaeni mkaongezeke. Na ndio maana Mungu aliamua kumuua. Kwa hiyo hata mimi na wewe tunavyokuwa tunapanga uzazi, kumbuka kabisa kuwa tutakuwa kinyume na huo mstari hapa wa zaeni mkaongezeke. Tutakuwa kinyume. Kama tutakuwa kinyume, maana yake na sisi tutegemee kupata adhabu ambayo Mungu ataona inatustahili sisi. Huyu jamaa Mungu aliamua kumuua. Lakini pengine mimi na wewe Mungu anaweza akaamua asituue, lakini akatupa adhabu yoyote ile ambayo tunaweza tukawa tunastahili. Kwa hiyo issue ya kupanga uzazi sio mpango wa Mungu. Issue ya kupanga uzazi sio mpango wa Mungu. Huu ni mpango wa kinyume na Mungu. Nafikiri unaelewa ikiwa kinyume na Mungu inakuwa ni nini. Mpango wa Mungu ni zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Sawa, nafikiri hapo tumeweza kuelewana vizuri. Kwa hiyo hata wewe ukiamua kutumia njia yoyote uzazi wa mpango, kumbuka kuwa inaweza kawa kinyume na zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Na kama itakuwa kinyume na zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, maana yake tegemea Mungu anaweza kukupa adhabu. Sawa, anaweza kukupa adhabu. Na ndio maana mara nyingi sana huwa sipendi kufundisha issue ya uzazi wa mpango, issue ya uzazi wa mpango, kwa sababu huwa najua ni kinyume na agizo la Mungu. Lakini huwa sasa tunafundishana kwa sababu ya ugumu wa vichwa vyetu. Sawa, kwa sababu ya ugumu wa vichwa vyetu, sasa ndio maana huwa tunafundishana tips za hapa na pale kwa uzazi wa mpango, tufanye hivi na hivi, lakini tukumbuke kabisa kuwa ni kinyume na agizo la Mungu. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri hapa. Lakini naomba nirudie tena kuwa mimi sio mwalimu wa neno la Mungu. Mimi sio mchungaji, mimi sio pasta, ila tu nimeamua kukukumbusheni haya mambo kutoka kwenye neno la Mungu kulingana na ufahamu wangu wa neno la Mungu. Kwa hiyo kama wewe unaona kabisa kuwa nilichokisema sio sawa sawa, nimekosea, au kuna sehemu inatakiwa kurekebishwa ikae sawa sawa, naomba uwe huru kunirekebisha. Naomba uwe huru kabisa kunirekebisha kwa hapa ulikosema sio sawa sawa. Utaratibu uko hivi na hivi na hivi na hivi. Na ikiwezekana usiweke maneno yako tu, weka na vielelezo. Kama mimi ambavyo nimesema haya nayatoa kwenye mstari fulani, kwenye sura fulani, basi na wewe toa vielelezo kwa utaratibu uko hivi na hivi na hivi na hivi. Nafikiri itakuwa sawa, ni pamoja na kunifundisha mimi na kufundisha watu wengine ambao watakuwa wanasoma maoni yako. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri sana leo. Ikiwa utakuwa na jambo lingine au na maoni mengine ya kuongezea, andika kwenye comment section hapo, watu watasoma. Lengo letu ni kujifunza. Tunachokifanya kiwe kizuri duniani pamoja na mbinguni. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana na watakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Top 10 TV.